Kuhusu mtambo ambayo iko hapo inahitaji three phase. Sinamna hiyo? Inahitaji stima ya three phase. Hapa niko na waziri wa mambo ya stima. Anaitwa Opiyo Wandayi. Sasa Opiyo Wandayi, jibu hiyo maneno. Taveta oe! Mheshimiwa Rais, nikianza na hilo ombi ya governor rafiki yangu wakuja, mimi na wizara yangu tutafanya juu chini tuweke hiyo transformer ya three phase katika hiyo mtambo ya mchele na pamoja na hiyo factory ya ndizi wakati itakuwa tayari. La pili, Mheshimiwa Rais, Hiyo transformer itakuja hapo baada ya mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, la pili, mimi ni kutoa hakikisho kwako ya kwamba kwa niaba yako mimi na wizara yangu tutaendelea kufanya kazi na huyu mbunge mwenzangu, mbunge rafiki yangu Mheshimiwa Bwire, ili tuunganishe stima katika kila kijiji. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais wewe umetupatia na tutaifanya chini yako. Mheshimiwa Rais, la tatu, mimi nikiwa hapa Taveta siku ya leo, Mheshimiwa Rais, lazima nikupongeze kwa juhudi zako ya kuunganisha Wakenya. Ya kuunganisha Wakenya kwa sababu Mheshimiwa Rais, inji inahitaji umoja na uzalendo. Inji inahitaji umoja na uzalendo. Mheshimiwa Rais, saa ingine sisi, saa zingine atukubaliwi kuongea siasa kali kali kama waziri wako. Lakini ukweli lazima usemwe. Mheshimiwa Rais, ile wewe unaendelea na kazi ya kuunganisha Wakenya na kuchapa kazi. Wengine wachache wanaunganisha makabila machache. Mheshimiwa Rais, hiyo haikubaliki hata kidogo. Na Mheshimiwa Rais, nikimaliza, lazima niseme ya kwamba hata wakiendelea kupangia wewe hata 2027. Sisi pia tuko na uwezo wa kufanya mpangilio. Sawa sawa. Asanteni sana Mwenyezi Mungu kwa rais. Safi safi safi. Mheshimiwa Rais.